Siku hizi sio damu nzito tena kuliko maji. Tukiwa tuna shida tunasaidiwa na watu baki. Ndugu zetu ndo wale ambao wanatamani kutuona tunafeli, tunakwama, tunakosa kila kitu mpaka chakula tukose. Kwa hiyo wahenga ile kauli yao waliotuambia kwamba damu nzito kuliko maji. Nowadays maji yamekuwa mazito kuliko damu. Kwa sababu watu baki ndio ambao wanatuombea mema, lakini watu wanaotujua, watu ambao tumeishi nao vizuri, ndio watu ambao wanatamani tuanguke. Kwa hiyo zile kauli za wahenga za zamani zishapitwa na wakati. Wewe jiulize, ni watu gani ambao wanatamani wewe ufeli? Ni watu wako wa karibu. Watu wako ambao wanakuzunguka ndio hao ambao wanatamani wewe ufeli, lakini watu baki ndio wale ambao wamekuwa wakikushoutout, wakikuheshimu na kutamani ufanikiwe. So nowadays damu sio nzito tena kuliko maji. Maji yamekuwa yana ni mazito mno, na ndio maana sasa hivi ukisikia mafuriko unaogopa. Lakini mtu akisikia ndugu, ah ndugu yangu ule, basi yani ndugu hamna samani tena ndugu. Kwa hiyo ndugu, acheni kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Hamna samani yoyote kwetu. Kama mjali tunapokuwa tuna shida, mnasubiri tufe ndio muanze kutuzika. Hamna samani nyingine yoyote kwenye maisha yetu ndugu. So stay away. Damu sio nzito tena kuliko maji.